akili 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 huyu akili anayo siri wapie walikizama akili analala anaingia dunia ya maajabu akili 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 nalo shangaza wanyama kuongea ni Kiingereza tupu akili haelewi yafaa kumsaidia tunajua yawezekana akili ajue Kiingereza kwa furaha akili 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 I speak English. Bush baby yuko wapi? Kumbe ulikuwa umejificha nyuma ya Happy Hippo muda wote huu. Unapenda kucheza mchezo wa kujificha eh? Labda mtafute rafiki wengine wa kucheza nao, si ndio? Baby anapenda sana kuchora. Chora na Bush Baby. Chukua kipande cha karatasi na rangi. Leo Bush Baby anataka kumchora rafiki yake Akili. Tuanze kwa kuchora uso. Unaweza kuchora uso kwa kuchora duara. Unakumbuka duara ni nini? Vizuri. Tunaweza kuongeza nini kwenye hii sura? Vizuri Bush Baby. Sura inahitaji macho. Chora maduara mawili. Hayo maduara yatakuwa macho mazuri. Vizuri. Tujaribu sasa kuchora masikio na pua. Kazi nzuri. Karibu unamaliza kuchora sura. Kitu gani kingine kinahitajika? Sawa kabisa. Sura inahitaji mdomo. Tuchore sura yenye furaha kwa kuchora mdomo unaocheka. Kazi nzuri Bush Baby. Uso umekamilika. Bush Baby, tujaribu kuchora mwili sasa. Sawa kabisa Bush Baby. Unaweza kuchora vitu vingi kama unajua kuchora duara. Oh Bush Baby. Nafikiri rafiki yako anataka mwili mkubwa zaidi kuliko huo. Hebu tuanze tena. Umechora vizuri sasa. Mwili unahitaji nini kingine? Safi sana. Tuchore mikono. We chora mistari tu. Safi sana Bush Baby. Wewe ni mchoraji mzuri sana. Sasa karibu unamaliza. Mwili unahitaji kitu gani kingine cha mwisho? Legs. Safi. Mwili unahitaji miguu. Najua unaweza kuchora miguu. Safi sana Bush Baby. Je, unataka kupaka rangi?
picha yako inafanana sana na rafiki yako Akili. Wow, wow, Akili! Bandika picha yako ukutani ili usiwe mbali na rafiki yako. Anamkumbatia. Lakini Mdoli hawezi kumkumbatia Bush Baby. Ehe. Mdoli anahitaji nini cha kumsaidia kumkumbatia? Arms. Vizuri sana Akili. Neno arms ni la Kiingereza, likimaanisha mikono. Tunahitaji mikono kukumbatia. Ha ha ha!
Baby. Anataka kuwa rafiki yao pia. Bush Baby anataka kucheza. Wafanye nini? Kuruka! Kukimbia! Wow! Unaweza kutusomea lile neno? Bush Baby anakimbia. Tukimbie naye. Wamekimbia mbali. Bush Baby wants to draw with you. Are you ready to draw with him too? Huu ni muda wa Bush Baby kuchora. Bambara, bambarada. Bush Baby anataka kuchora. Anataka kuchora nini? Ni nini? Jua! Ndiyo, anataka kuchora jua. Je, jua lina umbo gani? Duara! Ndiyo, ni duara. Tuone Bush Baby anavyochora duara. Jamani Bush Baby, usijali. Jaribu kulichora tena duara. Unaweza kumsaidia Bush Baby kuchora duara? Msaidie. Chora naye. Jaribu tena Bush Baby. Jaribu kuchora chini. Na wewe pia unaweza kuchora jua. Chora na Bush Baby. Wow! Ni nzuri Bush Baby. Nadhani bado hajamaliza. Ni kitu gani anatakiwa kuongeza ili kumalizia mchoro wake wa jua? Njano! Unahitaji rangi ya njano kwa Kiingereza? Bandika picha yako nzuri uliyoichora nyumbani. Waonyeshe ndugu na marafiki zako. Piga picha na picha yako ya jua uliyoichora. Andika jina lako, kisha ututumie ili Bush Baby aweze kuweka katika kumbukumbu zake. Bush Baby anasubiri kwa hamu picha yako. Boop-de-doo, flip one, flip two. I just love to come with you. Let's go! A, B, C, yay! Herufi ni vitu vya maajabu. Herufi hubadilisha maneno. Sasa tuna kiti na tukitaka vingi. Tubadilishe K na tuweke V. Tujaribu sasa. K, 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 kiti. V, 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 viti. Kiti, viti, kiti, viti, viti, kiti, viti, kiti. Sa ja ja ja.
tuweke ve. Tujaribu sasa. Kiti, va viti. Kiti viti, kiti viti viti, kiti viti kiti. Herufi ni vitu vya maajabu. Herufi hubadilisha maneno. Sasa tunajua, tunaweza kulipapua. Tubadilishe je, na tuweke pe. Tujaribu sasa. Jajajajua, papapapua. Jua pua, jua pua, pua, jua pua, jua. Moja, mbili, tatu, nne, tano,
sita, saba, nane, tisa, kumi. Bush babies wapo kumi. Hesabu mpaka kumi, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi, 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 imba tena nasi. Hesabu mpaka kumi, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi, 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 tumehesabu mpaka kumi. Hesabu mpaka kumi, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi, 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 tumehesabu mpaka kumi. Yay! Moja, mbili, tatu, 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 moja, mbili, tatu, tatu. Leo watoto wazuri, nitawasomea hadithi nzuri. Hapa ipo naye anapenda kusoma na kusikiliza hadithi nzuri. Hadithi ya leo ni unapenda kufanya nini? Mambo Hapa Ipo, unapenda kufanya nini? Napenda kusoma, soma na mimi. Tusome gazeti, tusome kitabu, tusome habari na hadithi za maajabu. Mambo Little Lion, unapenda kufanya nini? Napenda kuruka, ruka na mimi. Turuke nje, turuke nyumbani, turuke milimani, turuke juu angani. Mambo Bush Baby, unapenda kufanya nini? Napenda kuchora, chora na mimi. Tuchore chura, tuchore jua, tuchore nyota na upinde wa mvua. Mambo Nyani, unapenda kufanya nini? Napenda kucheza, cheza na mimi. Tucheze ngoma, tucheze muziki, tucheze kwa raha, pamoja na marafiki. Mambo Tembo, unapenda kufanya nini? Napenda kuimba, imba na mimi. Tuimbe asubuhi, tuimbe mchana, tumwimbie mama, tumwimbie baba. Mambo Akili, unapenda kufanya nini? Napenda kusoma na Happy Hippo. Napenda kuruka na Little Lion. Napenda kuchora na Bush Baby. Napenda kucheza na nyani. Napenda kuimba na tembo. Napenda sana kujifunza na rafiki zangu. Wewe je, unapenda kufanya nini? Mwisho. Mwisho. Mmefurahi, eh? Hadi mara nyingine tena.
Kwa herini. Akili, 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 akili. Little lion, little lion, little lion, little lion. Happy, happy hippo, happy, happy hippo, happy, happy hippo.